Jambo na karibu sana mpenzi mtazamaji. Mimi kwa majina naitwa Jembe Hussein Jembe na nafanya kazi na shirika la Jamii Action Center Kwale. Mimi pia vile vile niligraduate juzi na mimi ni PPF nikisimamia gatuzi la Kwale. So leo nachukua fursa hii kuzungumzia kuhusiana na the Kwale County CVE Action Plan. Nimeweza kugundua kwamba vijana wengi hatujasoma kabisa huu mwongozo, na so inatupatia wakati mgumu sana hususan kuchangia masuala tata haya ya ugaidi na itikadi kali. So mwongozo huu uliweza kupatiwa kipaumbele na shirika la Human Rights Agenda Huria mnamo mwaka wa nyuma na kuweza kuafikiwa ama kusahihishwa na mstahiki gavana wa jimbo la Kwale Salim Vuria mnamo mwaka wa 2017, na pia vile vile kuhakikishwa na kamishna wa jimbo hili ambaye kwa huo muda alikuwa akiitwa Kutolak. Mwongozo huu uliomba pakubwa kwenye ile national strategy kuhakikisha wanaweza kuja na mbinu mbadala ili kuweza kuzuia janga zima la ugaidi na itikadi kali. Kugusia tu kwa dudu, mwongozo huu umeweza kugusa vipengele mbalimbali ikiwemo the push and pull factors, ikiwemo the nine pillars, na pia vile vile kutoa maana ya terminolojia ambazo zimetumika hapa. So huo ni kwa kifupi ni huo mwongozo, na pia vile vile uliweza kuashiria ni mbinu gani zinaweza zikatumika kwa kuhakikisha jamii inaweza jizuia kuhusiana na hili janga zima la ugaidi. Mwongozo huu hivi tunavyozungumza ni kwamba wale secretariat waliweza kukaa na kuhakikisha wanaweza kureview tena huu mwongozo, kuhakikisha wanakuwa updated kuweza kupigana na janga zima la ugaidi, na wali suggest ya kwamba kuwe na mwongozo wa kila mwaka ili kuhakikisha wanakabiliana vizuri na janga zima ili la ugaidi na itikadi kali. Tukumbuke tu ya kwamba wale wanaomiliki hivi vikundi vya kigaidi pia vile vile wale wana update mbinu zao kila uchao. Sasa ndio maana sisi kama washikadau wa Kwale na wale wahusika wakuu wakaamua pia waweze kuweka mvikao kuhakikisha wanaweza kupitia hii plan nzima hiyo iweze kuwa ya mwaka paka mwaka. Aso leo hii sitaweza kuizungumzia plani hii yote, lakini nitazungumzia vile vipengele vya push ambavyo viliweza kugusiwa kwenye huu mwongozo mzima. Na kipengele cha kwanza kilichogusiwa kwenye huu mwongozo mzima ni kile kipengele cha umaskini, hali ya umaskini. Hicho ni kipengele cha kwanza ambacho kiliweza kugusiwa pale. Na kipengele cha pili ambacho kiliweza kugusiwa vile vile ni utumiaji wa miadarati, ambao pia vile vile wakagusia kipengele chengine pale cha kufanya makosa madogo madogo, petty crimes. Pia vile vile wakagusia kipengele cha low level of civic awareness, stroke engagement, elimu. Alafu pia vile vile wakazungumzia kipengele cha ukosefu wa kazi. Pia vile vile wakazungumzia kipengele cha marginalization kutoka ule wakati wa ukoloni na paka baada ya mkoloni kuondoka. Na pia vile vile wakazungumzia kile kipengele cha poor education attainment. Na pia vile vile wakazungumzia kipengele cha lack of critical thinking skills. Na pia vile vile wakazungumzia kile kipengele cha uhusiano baina ya jamii na washika doria ya usalama. Pia vile vile wakazungumzia kile kipengele cha service delivery kwa serikali zote mbili ya county na pia ikiwemo ile ya kitaifa. Alafu pia vile vile wakazungumzia masuala mazima ya ardhi na historical injustices, na pia vile vile wakazungumzia kile kipengele cha lack of parental guidance. So hivi ni baada ya vile vipengele ambavyo wale washikadau waliweza kuvigusia. Na pia vile vile tukiangalia tafiti nyingi ambazo zimefanywa na mashirika mengine, pia hivi ni baadhi ya vipengele ambavyo viliweza kuzungumziwa kwenye hizo tafiti mbalimbali. So kwa leo tutakomea hapo, na hadi siku nyingine ambapo tutaweza tena kurusha video nyingine tukielezea sasa zile pull factors pia nazo ni zipi. Kumbuka kipindi hiki kimekuwa sponsored na Equal Access, na pia vile vile washikadau wangu wa karibu Jack Media Production kuhakikisha tunaweza kutoa hamasa kwa vijana wengi zaidi ili waweze kuelewa zaidi ule mwongozo ambao unatumika na serikali ya kaunti ya Kwale kuhakikisha unapigana na janga zima la ugaidi.
shukran sana. Na video hii itakuwa shared kwa social media tofauti tofauti, zikiwemo handle zangu binafsi na pia handle za Jack Media Production, na pia vile vile handle ile kubwa ya wale wafadhili wakubwa ambao ni Equal Access kwenye ile platform yao ya Taladun, ili kuhakikisha mafunzo zaidi yanafikia watu wengi. Shukrani.